Haya, niaze buda. Kofiti na bro. Kofiti? Kabisa. Unasema jina unaitwa nani? Mr. Leno Peace. Leno? Leno Peace. Leno Peace. Leno Peace. Yeah. Hii tuko maeneo gani sasa hii? Maeneo hapa Kamiti Junction. Kamiti Junction. Yeah. Area za Kahawa West. Kahawa West. So leo tunapiga story. Tuna try ku kuondo ile mentality ya wase. Ile wana assuming riders. Ati wase wa Nduthi ni wase wabaya. Unakubaliana nao? Si watu wabaya. Ha. Okay, ni wase wa power. Nduthi wa kolea, naona Nduthi wa kolea, naona? Ndiyo. Alafu watu wa Nduthi kuna wale wengine wenye wako ndani yetu sasa, eh? Kuna kwamba watu maybe ni wabaya. So, moja kikosea inakuwa ni watu wa Nduthi. Yaani kwa ujumla watu wa Nduthi. Wasemi specific watu wa Nduthi. Yeah. Sasa itabidi sasa paka watu sasa ndio maana nini wakaamua waamue sheria ndogo ndogo na government angalau tujulikane watu wa zuno wabaya wako wapi, unaona? Lakini kwangu mimi ni si mbaya. Kwa kweli mimi si mbaya. Mimi ni mtu mpoa. Najijua mwenyewe, najijua mimi niko sawa na wengine wangu pia nani wako sawa, lakini wale like ile issue ifanyika na huko hivyo majuu huko tao hiyo issue ikakuja indafia hadi wasiwaocha wakakuwa indafia hadi sisi wapatu wa kamiti hatuko huko kani maji nasi kama mta ushago hadi ajuu gari kona na hii kwa wapi, lakini tayari akawa tayari amesha afektiwa na hiyo issue ya kusumbua ule demo hiyo na huko majuu, unaona? Na si poa. Sio poa. Sasa nikuulize buda. Yeah. Hii wera umeichapa miaka ngapi? Hii wera nimeipiwa like this by 4 years. 4 years? Yeah. So far? Okay, iko sawa. Uh-huh. Na hii jogo yenyewe iko na do. 50 years iko na do. So umejiandika? Umejiandika jogo, iko na do. Yeah. Before niliandika, niliandikwa. Uh-huh. Baada kuandikwa, nikangana hali yangu for just 3 years kati maandikwa. Yeah. Bahati ya Mungu mwaka akanijalia akapata bike yangu sahi mwaka na kushana polepole. Bari ndio hiyo. Na hii job nayo itaki mambo mingi, ukuwe mpole na uheshimu customer zako hivyo. Kweli. Sasa buda nikuulize. Sasa. Kitu gani crazy shai happen ukiwa unaendesha Nduthi? Itukaa customer amekataa kulipa. Ama ameamua kulipa vingine. Tumbao ni kwamba yeah. Baba kasema like asa mimi nahitwa levi. Uende kasema levi nisipendi kasema levi juu. Kwa kwanza kwa kaka nini huyo mtu levi atakusumbua tu. Mm. Kuna mgeni mchukua hapa hivi kawaweza. Kapale huko hivyo Santo. Toka Santo na kanigeuka. Na ni mwanaume. So ningefanyaje? Eh. Yeah. Labda nipee doa akataa. Lakini jimbisa roho mbaya na sina hiyo ya kusumbua mtu mimi nikamwacha hivyo. Ndoma mimi upenda kwamba nikitoka mlevi kwanza alipe kwanza ndio nisiba nataka kuenda. Alipe do zangu kwanza then ufikishe. Kama ana do ba mimi namwacha hapo hapo. Ah. Eh. Na warembo je? Ah man. Warembo nyo warembo do kwa hii mtaa. Hii mtaa warembo ndio pesa. Ehe. Warembo nao wanajua kulipa. Out of 100%. Mm. 80% mademu anapanda Nduthi. Mademu. 20% au ni mabuda, naona? Sema mabuda wanatembea. Mabuda wa mosi wanatembea sana. Lakini warembo na kuna maganji. Eh. Warembo wana pesa sana kaa shit. So hata mimi nikipata warembo, wende kupromote. Hadi mimi demo nalifanya hadi kabaya Nduthi. Si uongo. Hadi mkinichukia lakini mrembo. Mm. Ah. Mrembo ni heshima. So tuwaheshimu. Tuwaheshimu warembo. So, you most wanapanda bike hapa. Hii jiji warembo wanapanda bike sana. Na sasa? Eh. Mbona wasi wasiumu? Mbona wase wa Nduthi ni watu violent sana? Okay. Ukiangalia hadi juzi, venye wali harass ule madam. Watu walikuwa so quick kujudge wase wa Nduthi. Jua na jua, juu wase wa Nduthi. Kuna wale wengine wenye wana kuna wale wengine wenye wananyang'anya watu, naona? Wananyang'anya watu. So then tena kuna wengine wasikia wivu ati wase wa Nduthi wanapata pesa ya haraka haraka, naona, kuliko wao. Eh. Sasa kusikia wase wa Nduthi sasa wamefanya kubaniwa, wanasikia poa. Juu sasa ukichukua pale mtu like toka hapa Zima, mpaka hapa hivi hapa 44.
haupewa wanichuone. Sasa mwana tayari ana kufa pewe doa malalamika, hiyo sasa ni mingi. Eh? Kwa ndio maana wasikia poa sasa ndio mabaya. Sasa hao ni uzuri wetu. Sisi naona uzuri wake na hao ni uzuri wetu. Sasa sisi kwa tunapenda kina wao na mix si kwa kama kwa biashara na mambo na transport huwa tunafeel hapa ndo wa pesa unaona? Ndio maana wachukia watu wadudu. Juu pesa tu ni ile pesa ya haraka haraka. Hadi wengi wanasema pesa haraka lakini lesha haraka lakini wajibu mtu ana akili gani wewe pesa yenyewe mnampatia kila siku. Kweli. Mtu akona pesa yake hapo na akili yake anajua kenye. Hii pesa after all at the end of the day kidogo akule kidogo asave dawa afanye shughuli zake za 1-1-2 afanye kazi yake 1-1-2 unaona? Na si wote wanaweza pesa hivyo wanafikiria. Lakini kwa kweli ni kwamba au nasikia vibaya sana venye sisi watu wa Nduthi tunapata pesa ni haraka haraka. Pesa ya haraka fasta fasta unaona? Eh. Aya sasa unezaambia nini gava kuhusu ile crackdown walikuwa nayo juzi? Asa gava mimi nitawaambiaje? Hiyo crackdown. Aha. Asa hiyo mambo na ingekuaje ingekuwa tu plus penye kuna hiyo scene ime happen. Gava gava ende pigo kwa operation unaona? Hiyo mtaa. Apiga operation kila mahali. Siki. Assuming like mimi okay mimi mzee wa Mumi ya town huko Western. Kuna time gari ilini zilipotea bunduki zilipotea huko mtaani na huko kwetu around our village. Wewe zilipotea hiyo ya nini hiyo mtaa yetu walipiga operation hiyo mtaa operation kila mahali nyumba wanaangalia kila mahali hiyo mtaa lakini siku sio Nairobi wala si Kiambu hiyo mtaa nilifanya nini operation like hasa gava angalau wa consider kwenye cinema happen wafagio huko lakini sio kusambaza kila mahali na nini ah hiyo nao walitumiza lakini kwa njia nyingine tulimia sana hadi mimi jamani ningempata mimi ningeomba huyo huyo mahali kwa amefanya hizi kigisi ni mbaya mbaya hiyo si kipoa anaharibia jina pia gaba ile ile kwa njia nyingine ilipea discipline lakini ilibidi tumetii tulitii tu juu ni gaba imesema tulitii kweli eh. Sawa manze nimeshukuru kubonga na wewe. I hope hasa wengine pia wakuetuka wewe. Ah shukrani. Wapoe. Naomba kuja angalau pia angalau wapewe watu angalau ujumbe moja moja kama wanyawana kama wana ujumbe wa kuambia. Kweli. Sawa. Wazi. Haya nianze bunda. Unaitwa nani? Mimi naitwa Sofuma. Lakini inajulikana kama Dadi. Dadi. Yeah. Unatokea maeneo gani? Natoka huko upande wa Ingo yani Western. Wa Ingo. Lakini unapiga vera huko Kanairo. Huko Kahawa. Ah, ni kweli. Sasa mimi nataka tuongee story ya wase wa Nduthi. Juzi juzi tu simuona nini ile hapa niko tao. Yeah. Una filaje kuhusu hiyo story? Ah, hiyo story bwana inaniumiza sana. Eh? Yeah. Unajua hakuna vile watu wengine watafanya kitu. Then mnakuja kushika wenye wako wakae. Kweli. Hiyo ni kama kumaliza. Sasa kuna ile mentality wase wako nayo. Ati wase wa Nduthi ni wase violent. Okay. But si wote. Si wote. Kuna wale ni wazuri na kuna wale wapole ndani. But hiyo kitu pia nimepea kiburi sana watu wa gari especially wa mama. Mama sahi umejua watu wa Nduthi sawa wana sehemu ndana hiyo kitu yake. Hapata mama anakuja na kuingia tu mbele afanye nini then ukicomplain anakuambia hata hiyo watu wa Nduthi sasa hivi tu mko na scandal hata jaisha mnataka kurete sasa kitu kama hiyo hata tuko tuna wasiwasi mtu anaweza kuja mtu ndio anakosa inabidi tu nyenyekee. Ati wanasema wase wa Nduthi wakwagi wameenda driving school. Kwanza wacha nikuambie, 90% wa watu wa Nduthi ni wale vijana wamesoma wako na MBA. Ni ile tu kazi ndio hakuna. For example kama mimi. Mimi saa hii mimi niko na MBA na mimi nimekali kuingia. Kwa sasa ile mali kwa kuanzia nimeleta shida vijana wangu. Ni familia isiyo kadhalika ndio. So unasema ase wa Maika wanawadharau ama? Hao watu wanakudharau especially wa mama. Eh? Mtu anakuja tu anakuingia mbele. Ukienda kukomplain, madai anakuchapia. Wewe kwani unjui ndani na scandal? Sasa inabidi unyenyekee. Baba anakuambia unataka time uanzishe mshindo vile mtakusaidia. Eh.
isha ikuhapenia enye ilikushtua sana ukiwa unafanya job yako ukiwa especially na clients ma clients kuna time nimetoka kwa committee road eh nimetoka na customer mama anatoka mbele na personal ananikanyagia my imagine na kumenyesha hapo unajua saa hii ile once ukishoria nyingine na iliwekwa hii Kenya kikigonga mtu nyuma wewe ndio makosa ile kwa kuepa nisigonge gari kanyaga maifanye mna ni break ya bele ni mdia plendo kusimame hapa kita sikuwa mbona kasi kwa wewe na sama aji mbana shukuru Mungu mama kwa maneno wali nchapia tiyo mkitia kwa waida kutenda ni na safari lakini ile magoti nyame nye nitoka umerikava lakini kupuwa na ugarudi job fiti na kitu ingine unaweza ambia nini gava kuhusu easy crackdown wanakuwa ganazo wanangoja at least kando iki happen kwa barabara ndio wanaingilia kati kwanza kitu yenye mimi naweza omba gava nyimbo yenye wamekimbiza watu wa ndili watu kwanza wanakimbia barabara ni watu wa majaji paka tu wanaweza wanaendio huyo hapo unapita ameona customer hata anakuwa na kasi juu nini ameingia na nipo kigonga yeye wewe ndio makosa sasa kuna sherehe zingine hapo kaanza kugongwa nyuma waangalie matatu akiona customer anakukanyagia so alafu gava pia sio ati inaingilia tu vitu kwani inafanya utafiti sasa kai yenye ilifanyika huko tao kitu wange handle na watu wa tao unaona Kenya mzima paka sasa hivi na bike zingine zinaozea huko police. Haya, niko na hii swali yenye ni controversial sana. Mbona unapata wakati mse wa Nduthi amegongwa ama kuna ajali somewhere from nowhere unapata watu kama 100 wa Nduthi wamejaa hapo. Okay, naona watu wa Nduthi ni kuwa na mmoja. So hata for size hizi sikia huko rounda. Nduthi amegongwa ama amefanywa kitu. Lazima tutaenda tuone kwa sababu ni mwenzetu. Sasa hiyo ndio inafanya. Alafu acha nikuambie saa hii. Vijana wengi hawana kazi. So wamekuwa idle. So kazi yao ni kukaa mahali pamoja. Na mostly sio kitu kingine kwanza kwa gava. Sio ati mtu akivaa ile reflector ni mtu wa boda. Kuna maengineers hawa wanatembea na mareflector. Wakutenza barabara. Kuna watu wakufika barabara pia wanakaa na reflector. Haya. Vijana pia sikuzi wamechukua reflector kuwa swagi yao. Kwa maana dunga reflector na vest anapiga shughuli yake mtaa. Unaona incident ikitokea reflector ni mingi hapo anaekea kwa mtu wa boda sababu aliona reflector. Na sio wenye wote wanavaa reflector ni wazuri. Ni watu wa boda. Ungeambia aje motorists wengine kama wase wa gari, wase wa Nissan, wase wa basi. Kwa kuna angea watu wa Nissan yao wasikiangi. Hawa tukiambia kuna chimaneza sikia. So hata hawa wezi wapea advice. Hawa nakaa dunia yao. Kwa hivyo ambia watu wangu wa kutuwa wenzangu. Kwa tupige tu kazi tukwe na umoja. Siku itaisha tu na shughuli itajipa. Kweli. Wazi. Nimeshukuru manze kwa kuongea na mimi. Asante. Wazi.